nasi tusichoke sana. Kio katika sehemu ya saba mambo yanazidi kuwa mazuri. Nikiwa sambamba pia na Babakram, kuna pia mwa telefoni. Ana rasidi pale, kuna Dani Studios Ningulelo, kio sambamba na Endo Studios pale Zangulelo pale. Yupo mkale ambao namuita Raja ni Sakina Godia, na wakilisha kijenge juu pale. Dickson Lama ni Sanori kwenye matani pale napoweza kupatikana. Ni mastudio ni pande za Monama. Karibu kabisa na Kato Loriani pale napoweza kupatikana. Tuna mkale pia ambao namuita Ruta. Anapatikana Monama pale katika soko la ndizi. Nipo sambamba na MD Mr. Boy anawakilisha Misuna, na ambaye basi ukija upande wa chini unakutana na Sefu na Tisha. Mimi nipo sambamba pia na mkali, nimekuambia Ruta, bila kusahau tuna Mdimi, tuna Steve anapatikana Ruta Road pale. Nimekuambia Sefu upo ndani ya Jini Ribai Studios na vibanda vya shule ya msingi Kibaoni, ikiwa sambamba na Big Boss Bangata anapatikana pale. Haya maeneo sodata kabisa, maeneo sodata kabisa, utaelewa tu, utaelewa tu. Nipo sambamba pia na mkali Penguini anapatikana Iringa kule. Nipo sambamba na J4 kutoka pande za Moshi Pasua pale, anawakilisha Full Respect Family kwa Fujo, pia naye yupo fresh kwa kazi zote. Basi umeweza kupata picha pia hapo. Nipo na watu wengi sana ambao wanazidi kutoa support. Jioni anawakilisha kutoka pande za Tengeru. Nipo sambamba pia na mkali wa wakali ambaye anaitwa Bravo Studios, anatisha vema. Bravo Studios utamkuta eneo la Fast Wash sokoniwa ni pale. Kio sambamba na Family DJ Studio ni pande za Baraka wa Sayore, anawakilisha vema. Nipo pia na mkali mwingine ambaye umse mnyama, basi huyu hapa wa ukweli sana. Watu ni wengi sana mtu wangu, kwa hiyo salute kwenu pia. Kumbuka Dar es Salaam tupo hapo live, mzee Kariakoo Mtawagre, kila Jumatatu sambamba Jumanne utapata huduma. Kwa ondoa shaka wala wasiwasi wote, amini bidhaa zipo hapa. Mambo yanazidi kuwa mambo. Basi nikiwa sambamba na Mwinyi, huu ni mkali kati wa kali, mkali wao anatisha mbaya katika sehemu wa saba, nazidi kukimbiza. Anamuita Mwinyi, mambo yake sio madogo, utapata picha kali kabisa, picha zilizokwenda shule. Bila kusahau pia mwamba anapatikana karibu sana kanisa la Rebothi, mabomba manne pale ndipo anapoweza kupatikana. Hapo ndio sehemu utamkuta Mwinyi mkali wao, pata zile huduma safi na bidhaa zilizokwenda shule, amini hapo ndo nyumbani. Kuna picha yote makali makali ya nguvu kabisa, ukitaka season single movie, picha zote hapo, basi ni uhakika utazipata. Yale mapicha ukweli, ni mkali wa season sambamba na single movie zile za ukweli. Nipo sambamba pia na Dennis anawakilisha kutoka pande za Karatu, utampata pale mkabala na Safari Bar. Kio sambamba pia tuna Masawe ambaye anawakilisha Karatu pale, nitakupa habari, huwa namuita MSK. Hapo utapata picha za Korea, Kizungu, Kichina, Kihindi, single movie zote pia utapata kwa Mwinyi. Mambo yake sio madogo na anatisha sio kidogo. Mwinyi yuko vizuri sana, ni mtaalamu wa zamani Mwinyi. Namba za simu hizo hapo, nafikiri unajionea. Wote mnakaribishwa. Yote ni mambo ambayo anayakumbuka, mambo ambayo anayakumbuka yote. Jamaa alitaka kuleta ubishi baada ya kuambiwa kwamba atakuwa kwenda, alipoleta masega ya kuta kitu kwenye kichwa, na jamaa alikuwa yuko pale anasomea gepo. Kumbe uko shapu kiasi hicho, unaweza yataka kumshambulia askari. Anaambiwa leta mambo ya kijinga, wewe utaumia. Kamkagua paka nywele, kumbe nywele zako hizi. Wana wana fikiri kwamba nywele za bandia. Nywele zangu hizi. Ndio mwanajeshi cha Robaro sasa, kama ulikuwa ujui. Kwa hiyo maana captain alikukuta akakuona hadi jinsi ulivyo, anasema ndo maana yake. Ule mwanamke ana aibu kabisa. Yaani ana aibu kabisa. Alinichukua kimeno. Mimi mwenyewe pia nilipata taarifa tu.
你看见？那你对军医怎么会有那么大意见？我说你怎么那么多问题啊？Jaribu kutoroka lakini kusaidia kabilisa ni mwenyewe China alitoroka kwenye ndoa ase Hajida wakini shuka da cha yangweza ma Kwa ta yu kwanje Chishu ta shu didi Lakini Suwa wame lianga Mambo tuleza kutanao ni magumu sana ujue Kasha wame lianga singu Watu kutoroka kwenye ichi kikosi Kuna mambo mengi tu muhimu ambayo tumeweza kuyacha huko Chuhu Mambo muhimu na safi Wachuloro Mambo likuwe na paso hata tuweze kwa kisha kwamba tunaweza kuyasimamia lakini tumekuja kwa ajili ya mission moja ya kutetea taifa kwa lazima tukubalia na haya wao wakio kama fatal mission kikofi cha mangamizi kuna sababu za kuweza kujikuta tukio kwenye mambo kama haya na kwenye juni yu shumkwanzi kuna sababu 哥按照原来制定的计划各部实施反包围战斗第三连把鬼子的运输线炸了总算到老子大显身手的机会了这次一定要把小鬼子给炸了kumbukata siku moja kuna barua ambaye alipewa 千万不能轻kama ameshindwa kuelewa barua kwa nini amepewa yeye na kwa nini yeye alichaguliwa kambe kuna yani kuna yani kuna maana kubwa sana kuchaguliwa ke ni inga是你去炸的lakini mimi sikutaka kuweza kufanya mambo kama haya 老子拍拍najua mara kwanza nilivyoweza kupokea habari za kwamba kwamba utakuwa kuhusika kwenda kutengeneza kikosi cha fatal mission hivi ndivyo nilivyoweza kukataa lakini alijaribu kukataa sana kuleta ubabe lakini haikuwezekana ngana mambo haya mission zilikuwa ndo kama hizi kutega mabomu unaweka mawe mawe kwa juu hivi mzee mtu ukija kichwa kichwa hapo umekula kwako shoni ma mai hao basi tayari tayari watu wanatakuwa kuhakikisha wanatoka chapchapu kumalizia kibarua mamba anaambia sasa inabidi tufanye haraka haraka hapa sababu tukichelewa itakula kwetu ndo maana yake lazima tutege mabomu haraka haraka haina haja ya kupoteza muda hapa sababu wale watu walikuwa vita tu wakati wanatoka mzee hajakaa sawa walishavamiwa mwanangu walipigwaje chuma hiyo hiyo vitao na wajapa ni mzee kabla hata haja hajapumua kitu ilisundwa mbona mkutana na majaribu mengi hiyo sasa ikawaje anasema unajua nini hawa japo wametutesa kwa muda mrefu sana nilipata majanga mengi lakini nimeweza kuyashinda sababu japo vita vilikuwa ni vikali sikuwa na budi ya kupambana kwa sababu nilikuwa na imani kwa sikuweza kuwa mwoga niliamini kwamba ipo siku nitashinda vita kwa sababu nimezaliwa ili niwe shujaa na niwe mtetezi wa taifa langu nishakutana na mengi sana mazito zaidi na atasahau hiyo siku ilikuwa hivi tangu Mheshimiwa jikaze kidogo. Wakati vita vinapigwa japo na wameshawa nyanyasa kwa muda mrefu. Hata harakati za kutega mabomu pia zilikuwa si sahihi sana kwani waliotewa. Kikosi kilisogea mbele kuja kutoa backup. Yule yule ambaye alikuwa analumbana naye ndio aliweza kuja kumsaidia. Alilia sana akimuita bro. Kumgeuza. Sasa aliwaambia njoeni. Njoeni tumsaidie mara moja wapewe huduma ya kwanza. Tena ni huyo Jaki mzee wa mawenge. Tusimwache huyo kafa. Kafa huyo anaambia pana. Ya nambia tumsaidia sema kafa Asema ajafa Yake sema atakuwa kafa tukimbia kule takufa wate nambia pano mtu ni mzima Haya tuende nae basi Kudio msaidia Ulipigwa risasi karibu na moyo uliponaje Asema nilisaidika tu na ile niliweza kupelea Niliweza kupoteza maisha kabisa Kwa hili ni kizaza 反正人都没有
现在说什么？basi usiona wasiwasi wote, maana mimi mwenyewe pia hapo aliweza kunikuta, lakini ni kama yapi? Mwamba alisita kidogo. Nije kawasu ni la? Basi usiona wasiwasi, kama ujisikii kunihadisia. Shuo rame ya? Ujisikii kuhadisia. Nige cao san? Domana ake. Nije zama kwa shara? Wakanta shishi do fangra ni. Kama ujisikii kunihadisia. Nige ta chijie. Aina atadia yote ya kuweza ku... paniki. Ay, achana na hayo mambo bwana, achana na hayo. Hao ni kacaito. Umeona eh? Ni sasa. Utaki ya kwako ajulikane. Ushwa ni za. Nini bana na wewe hata hizo. Alikuta wazidi kuwa mabesti. Lazo da feng da lao. Ah, sawa nimeelewa. Kutia yako ni ya machungu zaidi. Hao shaozi ni dangda. Wewe ni mjanja sana wewe. Wanawacho. Upende mimi kujua mambo yako. Na ndio kani yomeo zhe bensi la. Ambie sio hivyo bana, ah. Aya. Zhe buzhi bujue, yitian you guoqiu. Yuki zaza. Ay, lazima ya mambo yaweza kuenda kama inavyotakiwa. Hasa. Kwa sababu sasa maisha ni mtihani. Mtihani ni mzito kwelikweli. Tena ni mzito sana. Jamaa sema kwamba yeye kishafikia tu hata kufunga ndoa, lakini ndo hivyo. Ilibidi amwache mtoto wa kike kwa sababu zake. Basi mwamba ni asubuhi na mapema katika harakati za kuwasha kuni, bado wamekaa ni ile kimulimuli. Mare semso kuamini sana. Kawasha kamoto pale. Wanaangalia moshi unapoelekea. Yali ya leo haiwezi. Yani yali ya leo haiwezi. Yali ya leo haiwezi. Mwamba kawa anajaribu kupimia. Tuta. Tayari nimekushawasha kule, tayari nimewasha mkuu. Basi. Nini tena? Nini tena jamani? Tusileteane upuzi hapa. Anaambia tulieni. Maadui lazima watajua hapa kuna kitu kinachoendelea. Baada ya kuwasha. Nimtia. Ghafla akawa anasikia mlio wa helikopta. Da, ni ndege hiyo. Hatari sana. Sasa inabidi wakae makini baada ya kusikia mlio. Kuna ngoma moja iliangushwa pale. Wanaangalia kitu gani imedondoka? Au ni sali salina nini? Au fiti fitina? Shizu na hauzi, chumbi chori. Mbu angalia uko ndani kuna nini? Shangani madikodiko ni neoni mafuta. Jaki ni mzoa sobo eti. Sangome mianguka wataa kupita nao chapu chapu. Mbu angalia hii. Ni ya razoa tu. Awajiu kwamba. Ni ambo likuwa na maana gani. Ni tai lala. Bushiko choche. Kwenye shangu ni. Wakawa na zoa mazage zage. Kaya meyo. Vipi wewe, mbona uchukui? Usinunie bana kwa sababu ya mambo wakati uliopita. Yale ilikuwa ni mambo ya kawaida tu. Kama alikukosea basi naomba aishe. Usikia? Haina haja ya kulumbana, ni kweli kabisa. Watu wanasunda vilivyokuwa vinawahusu huku, ulinzi mkali. Wanajeshi wanazidi kuongeza mazagazaga.
tayari basi freshi. Watakuwa kusogea mbele. Wakapora chapu na kutembea mbele. Safari inaendelea. Mbara safari ni ndefu kinyama. Wezuka. Mbara gafla kakanyagi ya mali. Tulia na wewe, nini baba? Che, nilijua ni mtego eti, sasa uangalie chini. Eya. Zidi kusogea mbele. Mtulieni. Kama kuna kitu. Dura. Zimna. Shida nini? Na asoma kwa hapo mbele. Naonekana kuna njia hapo. Itakuwa salama, asoma tuenda itajulikana tu. Hapo mbele kuna kitu ameona. Bado hapo kuna misitu mtu wangu, usipime. Bado hapo misituni. Sasa hii njia inabidi kukagua kwa makini wa hela yote. Bakize hata makombo. Maana sasa ukisha feli mzee ndio imekula. Usogea tu. Check hizo machine again. Nambore, you bore river, samba tanga, you bore me jinjo me, pulang ni ching ching. Navutua picha jinsi tukio lilivyokuwa. We can't hold it anymore. Hatuwezi kupambana zaidi. Fire, fire. Hata Marekani msitu anaujua. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Maana pale kuna risasi za Kimarekani. Sasa watu walembua kuwa wangalifu. Ndivyo ambavyo picha ilikuwa inavutwa kwamba vita vilikuwa napambana. Ni kwa hisia ambazo sio za kawaida. Sasa mbu sogeni kwa hapa. Mbu angalia kwa makini ngoma hii. Angalia kwa makini. Hizi risasi naonekana ni za wanajeshi wa kivita wa Marekani. Kwa sio risasi za kawaida kawaida hizi. Kama kuna nyuzi fulani pia iko hapo chini. Naonekana vita ilikuwa imepigwa hapa sio vita ndogo. Ilikuwa ni vita kubwa sana ambaye mtu kama hujajipanga unaweza ukatema roho. Vita ilikuwa ni kubwa sana. Mambo haya kweli yalikuwa mambo mazito. Walipaswa kuweza kuyangaikia. Kwa sababu sasa wasingeweza kuyangaikia ingekuwa ni kimbembe. Kusogea tu. Tukichemisha kusogea hapa basi itakuwa ni kisanga. Ni katikala kuweza kusoma ramani mwamba alijaribu kuwapa kila anachoweza kufikiria kwenye akili yake. Naonekana hapa hiyo ni msitu hadi wa Marekani wanaujua. Hata jinsi ilivyokuwepo mwamba wanavuta zile hisia. Watu walivyokutana na hizo ngoto. Vita vile uji mzee. Yaani hiyo ni moja na mbili. Unajua katika maisha kuna zile moja na mbili. Unajua eh? Kama una hisia sana, ngoja siku moja umfumanie mtu wako. Ndio utavuta hisia kwamba hiyo mechi ama wakati na kusaliti ilikuwaje, ndio utajua jinsi ya gani umuhimu wa kuwa na hisia. Kwa hiyo, vitu kama hivyo vinatokea, mtu anavuta picha hali mtokea hivi, labda ilikuwa hivi na hivi nini. Wanasogea mbele. Huu msitu sio kawaida hapo, naambiwa huu msitu ni hatari. Tulia. Angalia hapo kuna kitu, wakavuta mashine. Hapa inaonekana kuna watu ambao sasa wapigikagi. Jeni wakina nani? Ni washirishama. Wanakwenda staili ya pekee sana.
We need to guard your positions. Hii mbona kama ilikuwa ni kitu fulani cha kupikia diko. Vitu vya ajabu ajabu hivi kama vile vi kunikuni wanavuta hisia, labda ndio walikuwa wamepika hivyo wa Marekani hao. Vyakula kuna makopo na vitu vingine kama ganja walichoma, unaona mambo hayo. Kula vitu vya kibabe namna hiyo. Dadadeki walai. Kula vitu vya kibabe. Kibabe, kibabe, kibabe. Chia. Zote zilikuwa ni hisia kali kabisa. Ambazo walikuwa wakivuta hisia. Kwa nasikia kelele kelele upande wa pili. Hebu tusogee, tulie kwa hapa. Hapa kulikuwa kuna maandishi yameandikwa. Ni majina wanajeshi. Yuan Zimpo. Ingawa bishu. Na maana gani ya? Na maana ndivyo walikuwa kiandika. Mwamba huyu, maelekezo haya. Danda Delong, kila mtu alikuwa anaandika pale jina. Sasa tujue na maana gani. Tusipime. Dandelia, sijui Danieli. Yaani jinsi wanavyokwenda wanajeshi hawa bana, hawa ni makomando kweli. Wanahisia kali. Chini. Soza kichimba chumvi mzee. Azionjeki hata kwa chumvi. Huku pia kuna maneno hayo. Chini. Hii ina maana gani? Tutaona. Tunashindwa kuelewa. Kwa anajaribu kufollow ule mfumo mzima ili ajue kwamba itakuwa na maana gani. Anafuata. Kapigwa mlufunzi. Waje wasikilizie huko upande wa pili, habari ipo. Habari nyingine ipo huko. Sasa shida nini? Akaambua angalia hapa. Dandelion. Nini maana yake? Chongwe shi pu gong li sa. Itakuwa labda zilikuwa ni yani code zao, code name. Ni shi shima ya? Itakuwa ina maana kweli mambo? Sukazao kwa sababu labda wenyewe walikuwa wanajaribu kupeana maelekezo au mtu atakapofika hapa mtu wao kiangalia hivyo ataelewa. Ni goblin, ni goblin yao, ni shamba. Ni mfumo huu. Ni goblin ah. Jaji anasema ni kitu gani? Kote cha. Hii ni hizo ikawa. Poko zi ping zhe yi ge dan ci shang lai. Ni code name kweli? Ingai mei shenme xianzuo ba. Hana wo shi jua kama ni code name au nini? Shi bu zhengchang. Ni kan zenme dou shuo ren dou ke zhe. Ni ngumu sana kuweza kuelewa. Aiyo. Kwamba kama ni code name au ni kitu gani. Ni mimi wala fong le mei, zai zhe hu luan ke. Mbona angalia kwa makini, umeona eh? Dan Belion, Dan the Lion. Unaona mambo hayo? Tura. Titu shang zenme shuo? Sijui kwamba ilikuwa na maana gani. Na kwa sababu sasa walivyoandika andika hapo mama nayo akawa anaangalia. Kuna eneo la Namhe pale kama nilivyokuambia, ndio sehemu ambayo alikuwa akatiza Namhe. Sasa Savage Mountains, hebu angalia Namhe hapa. Utaelewa kwa sababu ramani inaonekana ya Marekani. Hao ni hazina zao zilizokuwepo huko. Je, hudoi? Hatuwezi kujua. Ruko je chende yoshama? Kwamba hii ramani na maana gani mpaka unaifuatilia hivyo, na kwa nini hao watu wameandika maneno hapa? Ni mtihani kidogo kutambua. Chuma hiyo ni zen chiwa. Tena mtihani mzito kwa kweli. Mara sasa hapo utajuaje? Kana ndo namu shen ren. Ni ngumu kutambua. Ranga pi. Ni biashi. Hebu acha mawenge wewe. Tuache porojo. Kanka. Kanka. Tutakuwa tusogee tujue kombe itakuwaje. Sawa. Mluzi tena ukapigwa. Ah, huo mluzi mwingine kuna nini huko kabidi wasogee. Hapo juu mzee. Baba. Ndani ya msitu kuna manyoka kinyama kwanza, alafu cheki huo mtu ulivokaa. Umeandikwa sana maneno haya katika mti huu, wote umeandikwa Dandelion. Dandelion mwamba anausomea ramani huu mti. Huenda hapa ndani hapa kutakuwa kuna kitu. Mission aliyokuja kuifanya huku ni hatari sana. Hapa ndani kutakuwa kuna kitu. Walisogea machizi wote mzee, kuja kutaka kujua what is going on over there. Kitu gani kinaendelea? Tazama. Hebu sema umejua nini? Ukute kuna kitu humu ndani. Ndani ya pango, ziko pango naambiwa ambazo. Hizo pango huenda zina kitu huko ndani. Sasa hiyo kitu nini? Hazina au nini? Maana kote kumeandikwa maneno hayo.
Dandelion 辅助人的圣树，我找过过那 kitu 木丹尼，是他们平时祭祀森林之神用的。你那小 kitu 给多过，怎么会被割成这样呢？脸部哭不散了，伊利。哎，这蒲公英的英文单词怎么又出现在这树上了？这帮帮的香港，不一样，不该为啥啥？这个明显刻的比较整齐。是，我说吧，你是的，这玩意儿没什么大惊小怪的，要不然找个人上去看看呗。叨叨，你怎么心里有个小光波呢？啥门道呢？我把个什么那叫瓜子？你知道，我所以那叫瓜子，得给我做手给我们看呢。不能把这说。那看嘛，锅里可能胖过，把手托弄死个。Tujue pia kuingia eneza kwa raisi la kutoka so raisi. Na tujue kitu gani ambacho kipo kule. Sasa unasogea. Ramani washapewa mzee. Hey, yo. Yuma. Yao wa. Bie tia luata. Nikisanga. Ya.巴西队长，喂啊，这儿有个树洞，把刘老师捉过屋库，有东西的，什么东西？哎，什么玩意儿？赶紧扔下来瞧瞧啊！啊，哎，难不成我装三个金石给没那副棍的？你家把大洋藏这儿啊？亚夫拉，今把那沉默给住，阿里斯库曼杰姆在做起山姆，乌库那尼都基普，啥啥军都阿丁阿波米阿波那乌因达，阿图军尼尼。Kisanga kweli mambo ya dandandelo. Mambo ni mazito mtu wangu. Cheki choki sanamu. Kilivoka. Hashanga. Kitu gani sasa ichi? Kimekaa kama manke, kama buda. Embu wacha wenge. Utakuwa kuna kitu lazima kinachoendelea. Unaona hapa kuna chata imeonyesha kama vile mtu au mama anajifungua kwa operation. Sasa ina maana gani? Jamani, akamwita kwanza mkali. Sio kupaba na fang. Cheki ngome ilivokaa. Anaweza akagundua kitu. Chakua vute siya waambie nini. Jombo kuna kachoropoka. Aka chomona. Kavunja ngoma. Nimetoka na hichi kijimbao. Ukiangalia kwa makini kama kimepitiwa pitiwa hivi. Yani kimekwaruzwa kwaruzwa. Shudong. Shito ren. Sasa haijulikani. Kama ni kitu gani. Bado haijulikani. Sasa zama kaa. Zama jwede yoda xie na.是不是用来诅咒的？土著人是居住在这里的土著，和野人山一样神秘，一般人很少见过。这些东西，你们只要你管不了这么多了。既然是土著人弄出来的，跟咱们就没有关系。放你kisha zoezi kama hili sio kitu kidogo。再往前走了。Bibi anataka kutoka, anambia pana usigeuze kwanza. Wezi jua kuna kitu gani kinaendelea. Wezi kukurupuka. Utulie. 这些石头人。Ah, sasa uwezi tu kukurupuka from nowhere. Ukasema kwamba unataka ufanya jambo hili na hili na hili. Uwezi jua watu wametega kitu gani na ni kitu gani ambacho wanakufuatilia. Maana wameona tu sanamu hapa. Ni kweli kabisa. Lakini ingetakuwa tujue. Ni mtihani. Uwezi tu ukajua from nowhere. Kwa lazima ya mambo wafanyike kwa umakini wa hali ya juu. Wachunguze kwa umakini wa hali ya juu. 土著人的祖先，不拉师傅，为了警告自己的后，我朋友正在在库夫鲁吉卡，特别在这些地方的边，我那基督安巴乔米安巴拉布尔库纳的 target， 现在我马里卡罗普菲卡帕，这些事，拉夫诺尼卡诺杰帕罗勒凯维库阿佐诺库埃萨库阿马利萨，阿乌库阿苏伊亚，那瓦卡金比亚，自己的后，拉兹莫古罗库那基督阿米亚查帕，没钱，那在库阿库那基督，远离那些地方，拉西玛，也就是说，那两个大叔前，埃尼乌拉西玛卡比萨，连土著人都不敢进去。Kwa lazima ujue hilo. Sasa itakuwaje? Turu bukui pia nren. Kama tunajaribu kusogea mbele tusogea.
那边。Kiwezekana sasa hata我们得绕。Ni kufanya harakati za kuzama katika mapango。到了。就你这德行还老。Katika mapango sasa tunajua kinachofuatiliwa。这种话放到部队。Sababu huwezi kujua。得枪毙你。Useme tu uzame kwenye pango。毙个屁。Nikuta umezama lupango mani。他肯定是瞎说的。队长，咱们能不能绕过去啊？你hatari kwa afya。Savage Mountains， 妈妈把东西给关掉了。这是我们发现这两颗。马斯莫古特曼博伊库库哈普埃维。如果这几个符号代表。马拉尼拉曼尼，萨萨伊拉曼尼。那么其他的标记。伊拉比利图法提列库马基尼。地图上的红线所在的地区。卡莫拉托西奥里古卡蒂萨卡提卡潘戈拉兹马拉曼尼，伊恩德伊库米尼奥卡。不会是图库扎马库尼潘戈。必须闯进去。基乌雷拉乌雷拉乌卡斯马卡莫维利亚尼。Unaenda tukisema ambao juu kuna nini, kuna yani umbe na gani, ni hatari. Ni tutu ren yao da de. Soyi bu miancang ni. Rugo ni zhen de bu xiao. Shen na ni hatari sana. Mian deng wo men. Hatari sana. Ji ran you ren zai zhe zhang tu shang hua le hong xin, jiu shuo ming you ren zou chu lai guo. Yao xie shi qing, ni xin ze you, bu xin ze wo. Dui zhang, zan men bu ke neng huo zhe zou chu lai de.Zoezi ni zito, wakati wanapiga hesabu mwamba alisema ni muhimu kuweza kuchunguza hivi vitu. Kiwezekana wafuatilie paka kwenye hizo pango. Basi jamaa alipiga kelele. Wewe nini? Kuna kitu nimetambua. Dira, wajenta kwa, li li waya pao li chwa. Tasa yana ungana na mkali, lazima wakafanya uchunguzi zidi hivi vitu.哎，那怎么办呢？重估计。野人山哪都有危险。哎，那家伙，如果你有嘛，那可算干别的。不一定安全。那怎么重估计？翻译去。队长，你们。啥是 captain 呢？什么的？拿着。是给呀吧？是给哪一？我们有空投补给。我这出面衣服。一定要小心。行了，走吧，大牛。前面带路。可是我们把这些马的皮毛也穿得松紧些嘞，松紧些嘞。那么大块的牛马，把几根灯捆捆。我说你要不去的话，那家伙事儿可记我实实啊。嘿嘿嘿。这啥？我们把干部说的毛松，可皮也可皮，稍微脱了呀。古萨把我们把那盘的给皮包，萨布那丢啊，中国毛那丢也没啥子。那可香港过几天，我看到我的妈妈那就封过。我要他哥在公司找妈妈。没事。不是你上面，挺好。你上面，走啊。上面还一些。该怎么找他哩？把路拉松呀。Tiani mzito kulikweli, bado wapo ndani msitu. Maeneo ya Namhe huko ni shida. Namhe! Ni bie shuwa, xiao dao de dao wa, hai zhen hao shi. Wo jue dui rang mei xuan zuo ren, zhe shan dui wo wei ge. Ai, wo yao yong wu zhi di. Kwenda kwa Ramani. Mei guo ren de di tu, zha zhe yang? Anapo kibugi sa imekula kwako. Ni kan?这星星bado wanazidi kufuata Ramani mkali.代表什么呀？wanaipaita Nanghe, Nanghe ndo hapo. 哎呀，我spime啥呀？我不懂，我家没啥。你说他们怎么进的山？kuongeza umakini tu.难怪他们叫你太头。kuhakikisha kwamba hakuna kinachoweza kufeli.工匠，lazima wakaze.进山干嘛呀？ni mtihani na ni zoezi zito lakini hakuna kupoteza muda.cha msingi ni kukaza tu. Fa xian da fei ji. Paka kieleweke. Bar fei ji ya, su, hui xin la. Wo zhe xin li ya, ta shi. Ai, you shenme ke bu ta shi de. Ai, bu guo hua shuo hui lai, wo jue dui rang zhe liang tian, dui ni de tai du du bian le. Dui ni jiao rao, na jiao shenme lai zhe, gua mu kan xiao. A bu bu, gua mu xiang kan. Gua mu xiang kan. Wo yihou de ri zi, yue lai yue nan ao lao. Ai. Bado safari inaendelea, story kama kawaida mboyo mbili tatu.Lakini bado safari inaendelea.
sogea mbele.队长，小心。Yes, sir, Captain, ngoja. Mwamba kapita kwa mbele. Wanazidi kusogea mbele kwa umakini wale ya juu. Tena ni kusonga kwa ramani. Kwa umakini bwana. Ni bie hu huo bala wa wengi. Wushi xian yin qin fei jian ji dao. Ni kusonga kwa akili mingi. Maana ukiluzi umeluzi kweli. Utapoteza vitu kibao tu. Lao cao bao shuo ni. Wewe jamani.你呀、啊、嘴贱狗嘴里吐不出象牙。哼，你给我吐一个老子瞧瞧。哎，要不要哥哥教你两招？哼，你小子。Safari na maneno mengi. Bado nazidi kusogea. Shughuli ni hapo mbele mzee. Shang ren. Usipime hapo mbele ndo penyewe. Mungu yan zhi jiao. Paka wakute hiyo kitu. Nikisanga. Mara ghafla mchizi kateleza. Hey, vipi wewe? Leta mkono baba. Anasema acha tu. Hapa nilipo hata sijajishika. Hebu muangalie huko chini kuna nini. Jomba mzee kaninginia kimambo. Leta sa mkono. Hiyo sehemu yenyewe kuna teleza ni aje. Wewe kajishika. Leta mkono, acha ujinga. Kupanda kikomando. Jitahidi unipe mkono. Kuvimba. Fanya hivyo bana. Cheki usiwe ulivokaa vibaya. Bana hapo sio, unaweza ukadharau mzee mahali, si unajua ujui barabara, utapigaje mbizi? Kampa mkono. Kamchomoa. Si. Unaweza ukazembea mahali kala kwako. Unajisikiaje? Nasema almanusura nizame huko chini, hii sehemu yenyewe ni mbaya. Asante kwa kunikuwa na mbetulia. 你们俩怎么回事？是的，妮妮。队长，你这里在乌古奇尼装过。都小心点，啊。乌古奇尼，我们刚才谁没去啊？你没给听干尼克？马上变个脸过来。没事，你罗佩勒肯定是走完乌兰姆里马。姆里马乌奇，姆里马萨菲，姆里马布鲁达尼，马里达瓦。哇。Hawa. Sasa ni kuruka upande wa pili, wameona sehemu ambayo iliwapa matumaini. Huenda misheni yao wenyewe wanajua ni kufanyaje, lakini tutajua zaidi ikiwa sambamba na kudhibiti au maharamia wa Japanese. Usipime. Wow. Ni hatari sana. Sasa tumeanza kufika katika milima yenyewe, ndo Savage Mountains hapo. Washafika kwenye mlima wa Savage Mountains. Kikosi safi wanakiita the Fatal Missions. Kikosi cha maangamizi, Fatal Missions. Ni hatari sana wa miamba. Kila mtu alianza kuwa na furaha na alipata tumaini, sababu sio kitu kidogo kuona kitu ulichokuwa unakitamani kukiona. Sasa ni kusogea mbele. Hakuna muda wa kupoteza. Chagua yani kusonga tu kutimiza yale yalikuwa yanatakiwa kutimizwa. Tuendeni. Watu wanajiweka mkao kwanza. Kamba ndo kitu muhimu. Pangine. Ungewacha wafunge kamba wakasome gepu, kwa nini uende? Ambe sikiliza, mimi ndo captain. Lazima niweze kuwa kwa kipaumbele kwa kila jambo. Mwamba kwa na mwangalia, atakuwa salama tu. Ndo njia pekee ya kikomando sasa kusepa. Watu wanatumia njia. Lakini mwangalia jamani. Suka hapo kwenye milima. Usipime. Suka kikomando. Pinti alifungua jazi kwa sababu ndo captain. Kuja tena raia mwingine. Pale kuna kreki aliona mwanamama. Kwenye ile kreka kuna kitu.
你先别下来。这三万把能把干嘛了？输个输个可没给你养个力啊？什么东西？输个可没给你养个力啊？俺们不接给把那旁边的干嘛留那给住？我那个干嘛个西姆弗兰尼？干牛来，那你抓住了啊！输个啥？咱不要命给吧呢？Akasogezwa pale kuna kitu fulani akakague kuna nini pale mtupe tena akasogezwa pale tena mwisho maana hapo sasa ni sehemu ya hatari ukizubaa babako akatupwa hiyo mzee akashika aliposhika pale akachomoka hiyo ngoma ulikuwa ni mwili wa mtu mzee mwili wa mtu Chuyi ni kati shale kanka sasa naonekana kuna mwili wa meupata hapa ufanya uchunguzi wa mwili jina lake liko hapo tena ni Marekani huyo paka umri wake miaka 27 Mewere 20 年生人不angalia其他的我也不认识了kila kitu chake kiko hapa队长，把那从查龙巴拉。发现地图盒子，美国小分。Mafia， 原来给了我那古墓。你们说这美国老人？那你 USA 呀，米维。这还死了个半山腰。查龙姆卡古卡古了，我那看了。不是啊，还。把那古破车上把一些巴塞的封过巴嘞。我说你有没有一点？啊，我拉不带的封过巴嘞，我啥不知道去。这是简易单。突然说句话，我啥不准备哭着吐米嘞。的话。你要不给我发现我穷苦是米嘞，我马肯尼瓦里就。那从我们现在发现的线索可以看出，那所以是你估摸呢？你自己走过来。路线跟我们是。我要说，所以是不能走隔壁那路去不？奔走到小悬崖这里，想要拉他上去的时候发生意外，掉了下来，就卡在那里。你给我长板那给不？你给我说嘛，你卡在那不困难？受到了小鬼子的追。那稍微我们就在过来去发的，啊，我过来过来，给土鸡啊，你给那存的了呀？我那边你们吃啊你，啊，我那爹妈那负责批钱的不过。Wakati miamba walikuwa nahitaji kuchukua ule mwili waondoke nao ilikuwa hivi mwili ukaenda ukagonga ukanata pale juu kwa sababu walikuwa na Marekani wanataka kukimbia baada ya kuzidiwa kwenye vita inaweza ikawa ni kitu kama hicho sijui itakuwaje katika sehemu ya nane moto wapo mtu wangu usipime usikose sehemu ya nane tunaunganisha kitu wanaita Fatal Missions bonge ya season safi burudani maridhawa na huko na chimba shine Rock Ranger